Yes, kwa jana bwana, tumeishuhudia Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ikiandika rekodi ama historia mpya kabisa ya kuwa miongoni mwa timu 16 bora barani Afrika ambazo zimeingia katika hatua ya mtoano, kwa maana ya 16 bora kwa upande wa mashindano ya kombe la AFCON ambayo yanaendelea kule nchini Morocco. Timu ya taifa Tanzania imefanikiwa kuingia katika 16 bora kama best loser, ambapo walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Tunisia katika mchezo wao wa jana, ambao walikuwa wanakamilisha michezo ya kundi hilo. Kwa hiyo baada ya kutoka sare ya goli 1-1, Tanzania ikawa tayari imejikokotea alama 2, jambo ambalo lilisaidia timu hiyo kuweza kusonga mbele katika hatua ya mtoano ama 16 bora baada ya kuwa ni best loser. Sasa unaambiwa baada ya Tanzania kushinda ama kufanikiwa kwenda katika hatua inayofuata, licha ya pongezi kadhaa, lakini kuna mafanikio makubwa kama timu ya taifa inakwenda kuyapata. Moja ya mafanikio hayo ni pamoja na kupanda kwa ranks ama viwango vya FIFA, kwa maana tumeona kwa mara nyingi sana Tanzania imekuwa ikiwa katika nafasi si mzuri sana kutokana na kutofanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, lakini kwa mara ya kwanza inaingia katika hatua ya 16 bora, kitendo ambacho kitakwenda kuipaisha sana Tanzania kuwa miongoni mwa vilabu kadhaa ambavyo miongoni mwa mataifa kadhaa ambayo yanakuwa katika ranks mzuri sana kidunia, lakini pia kwa hapa Afrika. Sasa nini kimesababisha kufanikiwa kwa timu hii kufika katika hatua hiyo? Moja ya vitu ambavyo vimefanya kwa sasa Tanzania kufanya vizuri licha ya kutokuwa na timu bora sana ni pamoja na uwekezaji ama support kutoka kwa serikali. Tumeona serikali imekuwa ikisupport sana timu ya taifa Tanzania, si tu kuwapa bendera na kwenda kwa, lakini pia tumekuwa tukiona mara kadhaa serikali ikiwa inatoa pesa ama fungu kwa ajili ya kuwa support wachezaji, lakini pia kutia motisha ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kile kimekuwa ni moja ya chanzo ambacho kimesaidia pia kuifanya timu hii ya taifa ya Tanzania kuzidi kustik katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza juhudi kubwa sana kwa ajili ya kufika malengo. Kwa hiyo tunaona mwaka 2025 imekuwa ni mwaka wa kihistoria sana. Timu ya taifa Tanzania kwa mara ya kwanza inaingia hatua ya 16 bora, kwa maana kwa nchi zote hizi za Afrika basi timu 16 bora ambazo zimeingia mwaka huu ni pamoja na Tanzania. Kwa hiyo ni moja kati ya historia kubwa sana ambayo inaandikwa na timu hii ya taifa, lakini jambo ambalo pia kidogo limekuwa na mushkeli ni baada ya kupangiwa timu ya taifa ya Morocco katika hatua hiyo ya mtoano. Licha ya watu wengi kukata tamaa ama pia kutoipa nafasi kubwa sana Tanzania kutokana na ubora wa timu ya taifa ya Morocco, lakini pia uwenyeji wa michuano hiyo kwa mwaka huu, lakini bado hatujafa moyo. Kama Tanzania tunatakiwa tuiombee, kwa sababu mpira kuna wakati unakuwa na matokeo ya kushangaza. Kwa hiyo yale maajabu ya soka basi tunamwomba Mungu pengine yatokee kwetu sisi na tuweke historia nyingine ya kufika hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza tangu dunia hii iombwe. So hayo ndio yamejiri katika upande mzima wa timu ya taifa ya Tanzania baada ya kufuzu ama kuqualify katika next round ya raundi nyingine kabisa ya mtoano 16 bora. Tanzania kwa mara ya kwanza imeandika historia hiyo chini ya kocha Miguel Gamondi, na goli pekee la Faisal Salum Feitoto inaisababisha Tanzania kupata alama moja nyingine kwa ambayo imewawezesha